alionyesha tangia tulipozaliwa, wakati tulikuwa wazazi walitufundisha kitu inaitwa discipline, na tukaweza kukua katika hali hiyo. Sasa hata nikisalimia mtu na mbali mkubwa, siwezi mwambia gota. Kuna salamu na ambazo naweza msalimia, salamu za kiheshima. Siwezi salimia babu yangu sasa mambo, siwezi. Maana kuna ile salamu nilifundishwa, salamu za heshima. Sasa kuna hiyo hali na ambayo iliwekwa ndani yangu kuhusu wakuu wangu, nayo ni hali na ambayo ni ya kumwogopa ule na ambaye ni mkuu wangu. Lakini ukiangalia sasa, watu na ambayo tuko nao katika kisasi hiki, tumekuwa katika hali na ambayo hatuonyeshi kumwogopa Mungu, hatuonyeshi heshima Mungu. Twatembea katika njia na ambazo ni za anasa, twaenenda katika njia na ambazo hazimtukuzi Mwenyezi Mungu. Niliona maombi mengine yameletwa pale katika televisheni moja. Atukitaka hiyo maombi ikuwe kama sikiza tuni yako, ni sawa, una subscribe tu. Maombi ambayo hata haina heshima mbele zake Mungu. Vijana wadogo wadogo wamekuja na lugha na ambazo ni chafu, lugha na ambazo hazina heshima. Kijana atasimama mbele ya wazee, aseme fungeni macho tuombe. Sikana sema saa kodi nimekaa na kurebeti. Unawaza wewe huyo mtu ni nini amesema? Unaona hakuna kumuogopa Mungu, hakuna heshima. Saa kodi ni nini? JC ni nini?